makuu yametendeka hapa kijijini. Lazima leo tukae ikulu. Falme iko wapi? Kuna jambo litakalo tokea kwa kijiji chetu. Malkia. Kuhusu hicho kiumbe ulichokibeba. Hicho kiumbe ni cha matatizo. Enyi miungu, umpeleke porini, umuninginize juu ya mti. Hiki kiumbe dhaifu hakina makosa. Mfalme wa kijiji cha Swahili aliniamrisha. Hakika siamini historia kurudia tena. Nikiwa bado mdogo, nilikuwa kisio mwenye sana. Tunaona jambo la kimungu. Ndio malkia. Naam. Mababu, nimekuja ili mniambie ukweli. Ni kweli mimi ni mtoto wa Mfalme Polides. Wewe si mzaliwa wa hii Maya. Mzee, unamaanisha nini?